Kina mama ote, mama shujaa. Kina mama ote, mama shujaa. Kina mama ote, mama shujaa. Kina mama ote. Mimi ninaitwa Lucina Sylivester Assey. Natokea Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga mjini. Niko katika kata ya Kambarage, katika kitongoji cha Mwasele mihogoni. Shughuli zangu za kila siku ni mimi ni mfugaji mkulima. Baada ya kuona kwamba sifanyi kazi ofisini, nikaona nitakuwa tegemezi sana kwa mume wangu. Nikaona sasa ili nisiwe tegemezi sana na nikamchosha, lazima nibuni kitu ambacho kitanisaidia na mimi niweze kupata kipato, tuweze kutunza familia yetu. Baada ya kukubaliana na mwenzangu, nikamwambia, akasema mimi ni mtu wa kazini kila siku, inabidi kitu utakacho kibuni ukipende. Mimi nikamwambia mimi napenda kilimo na ufugaji. Basi ndio nikaamua kufuga na kuendeleza kilimo. Yale mapato ambayo napata, kwanza nitoe chakula kwa ajili ya familia. Sehemu inayobaki naweza nikaiuza kwa ajili ya kujipatia kipato. Alafu pia naweza nikatoa sehemu kidogo kwa ajili ya kuweza kusaidia wengine wasiojiweza. Kwa mfano kwenye jamii nayo tuzunguka, tuna wajane, tuna watoto yatima. Na ibidi kidogo, ingawa sio kingi, hata kama ni debe moja moja unawasaidia, pia Mwenyezi Mungu ataona kwamba unawajali watu wake ambao uwezo pia haupo. Mimi ninaajiri vibarua, sasa kibarua wa kudumu ni yule ambaye analisha ng'ombe. Lakini kwenye kipindi cha mwezi wa tisa, yule kijana anayelisha ng'ombe huwa anampa likizo. Na ninampa likizo kipindi hicho kwa sababu nakuta watoto wangu ambao wako shuleni wamerudi. Kwa hiyo zile shughuli ambazo anazifanya yule kijana ambaye analisha ng'ombe zinafanywa na vijana wangu. Kwa hiyo anaenda kwao, anapumzika mwezi mzima, alafu anarudi upya. Wakati mwingine ninao ajiri vibarua ni kile kipindi ambacho ni cha kilimo. Kwa sababu siwezi kufanya ile shughuli peke yangu nikaiweza. Kwa hiyo inabidi nitafute vibarua atakao nisaidia kwa ajili ya kupanda, kulima, kuweka mbolea na wakati wa kupalilia na kuvuna. Changamoto kubwa sana tunazozipata kwenye hizi shughuli zetu ni kwamba pembejeo zinakuwa hazifiki kwa wakati. Na sisi kilimo chetu tunategemea mvua. Kuna umuhimu pia wa wakulima, wavuvi na wafugaji kushirikiana ili kuondoa hizi changamoto ambazo zipo za ugomvi wa kila wakati. Mkulima akijitambua atakuwa na mipaka yake. Pia mfugaji akijitambua atakuwa na mipaka yake. Na kama hawana ushirikiano hawawezi kujitambua. Kwa hiyo ule ushirikiano utawafanya kila mtu aweze kuheshimu kazi ya mwenzie. Kwanza nampongeza sana rais wetu kwa juhudi kubwa anazozifanya za kuweza kutoa ufisadi na kuweza kuinua kipato cha watu walioko chini. Sasa mimi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais aweze kutukumbuka sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni wafugaji, wakulima, wavuvi, tuweze kupata pembejeo kwa wakati na tuweze kupata elimu kwa ajili ya kuinua kipato chetu. Mimi naweza nikajivunia kwamba ni mfano wa kuigwa na kina mama wengine kwa sababu hapa nyumbani nilipo, shughuli zote kuratibu kufanya nini na ziko mikononi mwangu kama mama. Mimi ndio mratibu mkuu wa shughuli zote za kila siku hapa. Na ninaweza nikasimamia miradi yote na inaenda vizuri. Mwenzangu yupo kazini, mimi niko nyumbani na watumishi, lakini shughuli zote zinakwenda. Na sijaona nimekwama. Mimi kama ningepewa fursa ya kumwandalia rais chakula, pale anapofika, tunamkaribisha, nampa kiti, anakaa. Kitu cha kwanza, tunamkaribisha, tunampa maziwa. Hizo ndio mila za kwetu. Tukishamaliza pale, basi mimi nitakuwa naandaa, nitaleta ugali, tutakuwa na mboga za majani, nsansa, mlenda, kuku, na zagazaga nyingine zile zinazokuwa zinahitajika. Sasa pale ni kwamba amegusa tu, tunaenda kuleta sasa ule ukarimu ukamiliki. Itakuja sasa wali kwenye sinia kubwa kabisa na nyama ya mbuzi. Pale mila na desturi za huku, maji tunaweka kwenye kamtungi kazuri na kikombe cha kuchotea. Pale kutakuwa na glasi za kunywea. Basi
takuwa unajisaidia pale. Mheshimiwa Rais atakapomaliza kula, sasa tumekaa katika maongezi. Kitu cha kwanza cha kumwambia ni kwamba Mheshimiwa Rais, ninachokuomba usitusahau sisi wakulima, wafugaji, wadogo wadogo, hasa wakina mama, ukitegemea kwamba taifa hili linategemea sana akina mama kwenye shughuli za kilimo. Mimi kwa jina naitwa Lucina Sylivester Assey. Natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga mjini, kata ya Kambarage, katika kitongoji cha Mwasele Mihogoni. Mimi ni mama mjasiriamali, mkulima na mfugaji. Naomba kura zenu niwe Mama Shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana. Oh ya ye ile le ile le ile le. Makofuri kawambale wa yewe. Kawamba dure mema tuta. Matuta mali asere kali. Oh ya ye ile le ile le ile le. Sisi ni watoto Mama Lucina Sylivester Assey. Mama yetu ni mama anayejishughulisha na shughuli za ujasiriamali. Mama yetu ni mpambanaji. Anatusaidia sana sisi katika familia, kiwemo katika masomo yetu, na amekuwa mtu mkubwa kutusaidia sisi mpaka hapa tulipofika. Watanzania, tunaomba kura zenu ili mama yetu awe Mama Shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni. Hii ndio mikono ya Mama Shujaa wa chakula. Mama Shujaa wa chakula, shibe taifa.